Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo. Vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Tabora, Katavi, Kigoma, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na mikoa ya Lindi, Mtwara na visiwa vya Unguja na Pemba. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na usiku wa leo, maeneo kuzunguka ukanda wa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo yote ukanda wa Pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Singida na Dodoma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi pamoja na maeneo ya mkoa wa Morogoro na maeneo yote ukanda wa Pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, nasema asante na usiku mwema.